Tunamshukuru Mungu ametupa tena neema leo kwenda kusikiliza neno lake. Lazima tutege masikio yetu kusikiliza Mungu anachoenda kutufundisha nini. Ninatamani tujifunze neno la utii. Utii kwa Kiingereza wanasema ni obedience. Ninajua ninawasomi hapa, si ndio? Au nimekosea? Utii ni obedience. Utii ni ufunguo. Utii ni ufunguo. Kwa mfano, mama anakupa funguo. Kwa hiyo una uwezo wa kufunga na kufungua, si ndio? Akakupa funguo, akakutuma nenda nyumbani kafungue mlango fulani. Una uwezo wa kufunga na kufanyaje? Na kufungua. Lakini nikiuliza swali hapa kwamba utii maana yake nini? Ninajua mtasema, kila mtu anajua, si ndio? Ninajua watu wengi watasema utii maana yake nini? Utii ni nini? Utii ni nini? Utii ni kufuata maagizo uliyopewa. Kwa mfano, umetumwa ukaambiwa fanya moja mbili tatu. Yale maagizo umepewa. Niulize swali, kuna watoto watii mahali hapa? Kuna vijana watii mahali hapa? Amen. Haleluya. Tunataka kuona vijana watii ambao wanatii wazazi wao. Wanamtii Mungu kwanza, lakini pia na watii wazazi. Mungu ametupa wazazi. Mzazi anaweza akawa ni mama aliyekuzaa, mzazi anaweza akawa ni jirani, mzazi anaweza akawa ni mjomba, mzazi anaweza akawa ni shangazi, mzazi anaweza akawa ni yule mfadhili ambaye inawezekana kuna watoto yatima mahali hapa lakini wafadhiliwa na wafadhili. Au hata sio yatima lakini lamkini mama hana uwezo, lakini kuna yule mfadhili ambaye anakufadhili wewe. Nikisema mfadhili si mnaelewa? Yule mfadhili ambaye anakufadhili wewe. Huyo ni mzazi. Kuna watoto ambao wanatii wazazi ambao nimewataja mahali hapa. Kuna watoto ambao wanawatii wazazi. Tunatamani kuona watoto wanawatii wazazi. Tunatamani kuona watoto wanatembea katika maadili ya Mungu. Tunatamani kuona watoto wanafuata sheria za Mungu. Wanatembea katika amri kumi za Mungu. Nikiuliza kila mmoja hapa amri za kumi za Mungu, ataniambia kwa sababu wengi mmesoma Sunday school, wengine ni kipaimara, tumefundishwa. Lakini zile amri za kumi, amri kumi za Mungu tunakuta tumezikrem kwenye vichwa vyetu. Lakini hatuzitendei kazi. Tuna Biblia. Hebu tufungue kitabu cha Waefeso 6. Waefeso 6. Ninajua kijana yule ambaye ni mtii amekuja na Biblia, amekuja na notebook, kwa sababu lazima awe tayari wakati wote, wakati wa kuandika. Unapokuwa shuleni unakuwa tayari kwa ajili ya kuandika. Pale mwalimu anapokuwa anafundisha lazima uwe na kalamu na kitabu. Ninajua watoto mmekuja na vitabu na kalamu ambao mnajua kuandika. Vijana mmekuja na kalamu na karatasi au notebook kuandika. Haya mafundisho ambayo tunafundisha mahali hapa leo yakawe msingi kwenye maisha yenu mnapoenda shuleni. Tunataka kuona watoto wanatembea katika sheria ambazo zinafaa za kumpendeza Mungu. Waefeso, tumefika kwenye kitabu cha Waefeso. Tunakumbushana tu kidogo, si ndio? Waefeso 6 mstari wa 2. Lakini tunaweza tukasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako ndiyo amri ya kwanza yenye haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Yule mtoto mtii ni yule ambaye anamheshimu baba yake na mama yake. Anaheshimu wazazi, anaheshimu watu ambao siwajua. Kwa sababu mtoto mtii ni yule ambaye anamheshimu mtu, anamheshimu mkubwa na mdogo. Anamheshimu mtu ambaye amjui. Mara nyingi sana tunakutana na watoto barabarani, lakini unakuta hata wengine hawasalimi. Sindio? Sindio? Au nawasingizia? Lakini mtoto ambaye ni mtii, maana ya utii ni kumheshimu mkubwa na mdogo. Tunakutana na watoto wengi barabarani wanawapita wazazi, yamkini kwa sababu hawafahamu. Lakini mtoto mtii ni lazima amsalimie hata mtu ambaye hamjui. Mtoto mtii ni lazima awe mnyenyekevu mbele za Mungu na kwa wazazi. Wazazi, nimekuambia, ni yule mtu ambaye hamjui, ni jirani yako. Mungu akasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
tumekuja mahali hapa tujuani, si ndio? Huyo aliyokaa naye hapo ni jirani yako. Kama umekaa na mtu ambaye mjui, yule jirani yako lazima umpende, lazima umuombe. Huyo ndio mtoto mtii. Lakini tunarudi mtu mtii, tunataka kuongelea ni kwa ajili ya kuheshimu wazazi. Mungu ametupa wazazi. Mungu ametupa watu wanaotutunza. Ametupa wafadhili. Ametupa bibi na babu, ametupa wajomba, ametupa shangazi, ametupa mama wadogo ambao tunakaa nao, ametupa mama wa kambo. Unaweza kuwa unakaa na mama ambaye hajakuzaa. Lakini huyo ni mzazi. Haijalishi yuko vipi, lakini huyo ni mzazi. Ni lazima uwe na utii ili uweze kufikia mahali ambako unataka kwenda, kwa sababu ninajua, ninaongea na madaktari hapa, ninaongea na walimu, ninaongea na mitume na manabii, ninaongea na wainjilisti, ninaongea na marais, ninaongea na first lady, ninaongea na watu wakubwa mahali hapa, si ndio? Ambao kila mtu ana ndoto yake. Unapanda shuleni unakuwa na ndoto, unatamani kumwona Mungu kwenye maisha yako, unatamani Mungu aseme nawe kwenye maisha yako, atengeneze njia. Lakini unaisafishaje njia yako? Ni lazima uwe mtii. Utii ni kitu cha thamani sana kwenye maisha ya mtu. Utii ni ufunguo wa mafanikio. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe mtii. Lazima uweze kufuata sheria. Lazima uweze kusikiliza wazazi wanasemaje. Watoto wengi wamekuwa wavivu nyumbani, hata asubuhi mama ametupa kazi tufanye. Lakini watoto wengi tumekuwa sio watii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe watoto na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakika Mungu anatupenda, ndio maana ameachilia hichi kitu leo anatufundisha. Lazima tuwe watii kwa wazazi wetu, tuwaheshimu, tuwapende, tuwajali. Mtumishi ametoa ushuhuda hapa akasema huyo kijana anatafuta mtu wa kumsomesha. Lakini wewe yupo mtu ambaye anakusomesha nyumbani? Hata akikutuma tu ufanye kazi nyumbani unakataa. Watoto mmekuwa ni wavivu, hata kuamka asubuhi mapema hamwezi tena kuamka asubuhi mapema. Na nyie ni vijana ambao tunawategemea. Tunaona jeshi hapa. Tuna makomando hapa. Si ndio? Lazima tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Lazima tuwe watii. Tukitaka kufika mahali ambako Mungu amekusudia, nikasema utii ni ufunguo wa mafanikio. Ili uweze kuprosper, uweze kuexpand, lazima uwe mtii. Kwa sababu najua ninaongea na wasomi mahali hapa. Lakini ukirudi kwenye kitabu cha Kutoka utaona kuna amri kumi za Mungu, zote zile zinasema usiibe, usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo. Lakini tuna watoto ambao ni wezi, tuna watoto ambao ni wadokozi, tuna watoto ambao wameshaingia, vijana ambao wameshaingia kwenye njia ambazo hazimpendezi Mungu, wameshaanza kudanganywa na vijana. Na ukishaanza kudanganywa na kijana, huwezi kufikia ndoto yako. Hautaweza tena kuwa daktari. Hautaweza tena kuwa spika wa bunge kama tunayemwona yule spika wa bunge, yule mwanamke mdogo kabisa. Ninadhani kila mtu anatamani awe kama yule spika wa bunge wa Tanzania ambaye ni mdogo. Ni wengi wanatamani kuwa marais wadogo kuanzia miaka 16 kama tunaona yule rais wa South Korea ambaye ni rais ambaye ana umri mdogo. Lakini kama ukitaka kuweza kufikia ile ndoto yako, ni lazima utembee kwenye utii. Lakini ukidanganyika, ukapoteza mwelekeo wako, unapoteza ile dream yako. Wanaume tutawakuta tu tunakoelekea mbele. Mungu atatupa wanaume wa kutoa, atatupa wanawake wa kutoa, lakini lazima tutembee katika sheria za Mungu. Lazima tusubiri mpaka ule muda unaotakiwa. Kwa hiyo lazima tuwe watii mbele za Mungu. Tunaona kwenye Biblia watu wengi walikuwa watii, walikuwa wanamtii Mungu. Tunaona Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, alimtuma akamwambia Ibrahimu, mtoe mtoto wako kuwa sadaka. Ibrahimu alitii. Akampeleka yule mtoto sadaka, na alikuwa na mtoto mmoja tu. Ninajua ni kitabu ambacho mnakijua, na kama utapata muda nenda kasome kitabu cha Mwanzo.
tunaona ile historia, lakini pia tunaona mwanzo, tunaona pia hasara za kutokuwa watii. Tunaona kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo ile tatu, tunaona jinsi mstari wa 14 na 13 na 14 Adamu alipodanganyika kala lile tunda. Tunaona kwenye ule mstari wa pili ile Mwanzo mstari wa 20 na Yesu akiwa anampa maelekezo Adamu, akamwambia msile, akamwambia mke wake msile matunda ya mti huu, lakini Adamu hakutii. Na ni hasara kwa sababu Adamu aliingia kwenye dhambi. Hizo ni hasara ambazo tunazipata za kutokutii. Lakini hasara nyingi tunazipata katika kutini kwa tuku kuwasikiliza wa sasa. Mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kwa nyingi. Mungu anatamani kuona watoto ambao wanaishiba chini leo. Mtana wa leo. Mungu anatamani kuona watoto ambao wanaheshimu wazazi. Mungu anatamani kuona watoto ambao wanaheshimu majirani. Mungu anatamani kuona watoto ambao wanaheshimu watu mbalimbali kwenye nchi. Mungu anatamani kuona watoto ambao wanaheshimu walimu. Lakini kuna watoto wengine wanaogopa walimu kuliko wazazi. Unasikia mwalimu yule ni mkali wa hesabu. Yule mwalimu wa jiografia ni mkali, mimi namuogopa. Lakini unakuta mzazi humsi. Wazazi wanahangaika nyumbani. Mama amka asubuhi na mapema, anakwenda sokoni kwenda kuuza mboga mboga. Anatafuta ada, mama anacheza vikoba. Mama anakopa hela kwa sababu anataka mtoto wake Johnny aende shule. Mama anakopa hela kwa sababu anataka Esther aende shule. Kuna mtoto mtii mahali hapa? Amen. Kuna mtoto ambaye atatii tena siku ya leo? Kuna mtoto ambaye anataka kubadilika leo? Nimesema utii ni ufunguo. Utii ni ufunguo wa kwenda hatua nyingine tena. Utii ni ufunguo wa kukufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako, uweze kufikia ndoto yako. Mungu anatamani kuona watoto wao wanatembea katika maadili ya kumpendeza Mungu, wakiwa wanaheshimu, wakiwaheshimu wazazi wao. Tunatamani kuona watoto wetu wanakuwa na utii. Tunatamani kuona watoto wetu wanaheshimu watu. Tunatamani kuona watoto mnawaheshimu wazazi, mnawapenda, mnawaombea. Kuna watoto wanaombea wazazi wao mahali hapa. Tunatamani kuona watoto mnaombea wazazi kwa siku. Neno la Mungu ni silaha katika maisha yako. Hata Sunday school tunafundishwa, makanisani tunafundishwa, kwa sababu ninajua kila Jumapili kuna watoto na vijana wanaenda kanisani. Tunafundishwa kila siku. Tuwaombee wazazi wetu, tuwaipende, tuwaheshimu, tuwajali, tuwathamini. Lakini katika kuombea pia lazima tuwe na bidii katika masomo. Lazima tuzingatie yale ambayo tunafundishwa shuleni, kwa sababu shuleni umefuata nini? Kuna mtu ameenda shuleni bila kujua anaenda kufanya nini? Kila mtu ana ndoto yake. Kuna mwingine hapa ni daktari, nikianza kuuliza maswali hapa, kuna mwingine ataniambia mimi ni mwalimu. Kuna mwingine ataniambia mimi hapa ni daktari. Kuna mwingine ataniambia mimi hapa. Kila mtu ana ndoto yake. Lakini ni lazima tuwe watii. Tukiwa watii tukatembea katika sheria za Mungu, basi Mungu atatufikisha pale mahali ambako ametukusudia. Mungu anatamani kumwona kijana mmoja ambaye anaisafisha njia yake. Hebu fungua Zaburi 119. Fungua Zaburi 119 mstari wa 9. Haleluya. Ninachoona nina wanafunzi ambao wako shapu mahali hapa na wanajua Biblia. Ukiwaambia tu wanafungua mara moja na macho yenu yako vizuri, mnaona vizuri kabisa kuliko hata sisi wazazi wenu ambao umri umeshaenda. Tumeshafika mstari wa 9. Anasema jinsi gani kijana asafishe njia yake kwa kutii, alifuate neno la. Ni jinsi gani kijana asafishe njia yake? Wewe kijana unaisafisha njia yako katika nini? Katika kutii, akifuata neno la. Neno gani? Neno la Mungu. Mungu anatupa maelekezo kwenye Biblia, tunaona jinsi Mungu anavyosema nasi. Anatamani kumuona mtoto yule ambaye ana heshima, anampenda Mungu. Anatamani kuona yule mtoto ambaye ni mnyenyekevu. Anatamani kuona yule mtoto ambaye amebeba ndoto yake akasema, "Ni lazima nifikie kuwa daktari. Ni lazima nifikie kuwa mwalimu." Haya mambo ya dunia, ninachiwa tu kwenye dunia ya tandawazi. Ninachiwa tu kwenye daktari ambao sio nzuri. Kizazi ambacho kina mambo mengi. Lakini ni lazima ukitaka kufikia ndoto yako, uache vitu vyote pembeni, uweze kufikia mahali ambako Mungu amekusudia ufike.
Unaukumbuke ulikotoka. Ukikumbuka ulikotoka, ni lazima upige hatua. Hebu kumbuka ulikotoka. Kila mtu ajiulize. Sawa. Si tuko hapa vijana? Na watoto tuko hapa. Hebu jiulize tu sekunde moja, umetoka wapi? Nyumbani kukoje? Mama anafanya kazi gani? Baba anafanya biashara gani? Je, mama ana uwezo au hana uwezo? Baba uwezo wake ukoje? Hebu tafakari, hebu jiulize. Hebu tafulini, hebu tafulini kama sekunde moja ndani ya moyo wako. Hebu chukua ile picha. Hebu chukua hali halisi ya mzazi wako nyumbani. Mama yako anaamka asubuhi na mapema anakwenda kufanya biashara. Anafanya biashara ina gani? Na hata kama ni yule baba ambaye ana uwezo ni tajiri, lakini sidhani kama anaamka saa 4. Sidhani kama anaamka saa 2. Ni mama ambaye anaamka alfajiri na mapema anakwenda kwenye shughuli zake. Ni watoto wengi tuko nyumbani, lakini wazazi wote wameenda kwenye shughuli, tunakuja kuungana nao jioni kwa sababu wameenda kujitafutia. Unakutana na mama yuko njiani anauza viatu. Amebeba viatu anatembea barabara yote ya Boshoro mpaka mjini anakwenda. Labda sana wari anakwenda wapi? Hebu tathmini. Tathmini tu maisha ya mzazi wako. Hebu tathmini tu, tathmini. Hebu piga mahesabu. Hebu fikiria kama ni wewe alafu umempeleka mtoto shule, alafu yule mtoto si mtii analeta mchezo. Hebu fikiria, tathmini wale kama ni sawa. Hebu jiulize tu maswali ndani ya moyo wako. Wewe kijana uliokuwa hapa, mtoto uliokuwa mahali hapa, ambaye anataka kufikia ndoto yako, hebu jiulize. Jiulize, jiulize, mama ana kazi gani? Baba ana kazi gani? Hebu jiulize, mama yako ni mfanya biashara wa aina gani? Mama yako anauza labda mboga mboga, au ana duka kidogo, anadumiliza hela. Saa nyingine hata mama anawatuma, anawatuma watoto tumekuwa kwenye likizo, anawaambia mbona nani mkauzi hata vitumbua. Mama anaamka asubuhi na mapema anauza vitumbua. Kuna mtoto mtii hapa? Kuna mtoto ambaye anataka kubadilika siku ya leo? Kuna mtoto ambaye atakuwa testimony shuleni? Kuna mtoto kama tunaletea division 1? Neno la Mungu linasema hamtakuwa mkia bali mtakuwa vichwa. Lakini lazima moyo wote. Ukiwa mtii ndio utaweza kufikia ile ndoto. Ukiwa mtii ndio utamwona Mungu kwenye maisha yako akikutetea. Na mtumishi anaenda kuombea hapa, baba yetu wa kiroho. Anaenda kuombea wote mfanye vizuri. Anaenda kuombea wagonjwa. Inawezekana wewe uko mahali hapa una shida ya macho. Inawezekana wewe uko mahali hapa kuna mapepo. Inawezekana umeshaanza kujiingiza kwenye mambo fulani fulani. Umeshaanza kudanganya na wanaume au vijana wanakudanganya au wasichana. Inaweza umeshaanza kuingia kwenye uzinzi. Lakini mtumishi wao anaenda kutuombea ili tuweze kuwa fresh, tubadilike. Kuna mtu anataka kubadilika jioni leo? Kuna mtu anataka kubadilika jioni leo? Hebu tumalizie na kitabu cha Luka, alafu tumkabidhi mtumishi endelee. Kitabu cha Luka 5:5. Tunaijua Luka 5:5, lakini nilikuwa nataka tumkuwekee msingi. Ukiondoka wewe unatafakari. Kuna mtoto mwongo mahali hapa? Kuna mtoto wako, kuna kijana ambaye anaongea uongo? Ninajua kuna vijana ambao wanaongea uongo. Watoto ambao sasa hivi hapa tunawatuma dukani amechelewa. Ukirudi, akirudi nyumbani unamuuliza kwa nini umechelewa akachodanganya. Si leo? Lakini Mungu anatamani kubadilisha leo. Anatamani kumuona mtu ambaye anatendea katika amri 10 za Mungu akifuata sheria. Aache kuiba, aache uzinzi, aache uongo, aheshimu wazazi wake, amheshimu Mungu. Ampe Mungu nafasi ya kwanza, ampende Mungu, alafu ampende baba yake na mama yake. Wazazi nikawaambia, nikasema sio lazima mzazi ambaye amekosa. Tunatamani kuona watoto wetu tunabadilika tena. Tunatamani kuona watoto wetu mnasoma, mnafikia kiwango kikubwa. Kuna kaka mmoja ambaye nilikuwa nasoma naye miaka ile ya zamani, alikuwa ni waiter. Nikisema waiter si mnaelewa? Si ndio kuna wasomi hapa? Alikuwa amesomea mambo ya hoteli. Alikuwa ni waiter. Lakini alikuwa anaipenda sana kazi yake. Anaamka asubuhi na mapema anaamka anaenda kazini. Nilikuwa kasho naishi Kenya. Nilikuwa nakaa naye. Sasa nikaa nimepoteza naye miaka mingi sana na mimi nilikuwa nimeshaondoka Kenya. Lakini mwaka jana akanipigia simu, lakini naona namba inaingia kutoka Marekani. Namba ya Marekani. Anaitwa George. Kama George uko wapi? Sasa siko kana niambia mimi ni George. Akaniambia dada, sasa hivi mimi ni waiter lakini nimefikia kiwango kicho.
unajua nini? Anawahudumia ma VIP, yani yeye mawaziri, marais, viongozi mbalimbali wakija kwenye nchi ya Marekani, yeye ndio anawahudumia. Amepanda kiwango, lakini alikuwa mtii, alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anaifanya kazi yake, alafu anampenda Mungu, na ndio maana Mungu akampeleka nini kiwango. Huyo ni waiter. Sasa tunadharau kazi za waiter. Huyo ni kazi inaweza kuwa ni sema kali ndogo, ukasema wewe ni waiter kwenye hoteli umebeba tray, lakini anahudumia ma VIP. Yani akienda rais, kwa mfano labda alikuwa Obama au Trump, yeye ndio anawahudumia kwenye meza. Mungu amempeleka kiwango, lakini alikuwa mtii, alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, alikuwa msikivu, alikuwa anawapenda wazazi. Anaishi na bibi yake, bibi yake yuko Kenya, ananiambia nimemjengea bibi yangu nyumba, anasema nimemfungulia na bibi yangu biashara, lakini yeye yuko Marekani. Kuna mtoto mtii mahali hapa? Tunatamani kuona watoto ambao wanawapenda wazazi wao, watoto ambao ni wenyekevu mbele za Mungu, wanaombea wazazi, wanawajali, wanawathamini. Kila mtu ametathmini maisha ya mzazi wake, inajua la utabadilika. Hebu fikiria tu, mama anaamka asubuhi na mapema, anakwenda sokoni kununua mboga, saa 11 waga wanaamka, au saa 10 unakutana na mama, wanakwenda sokoni, wanakwenda kununua mboga ili wazichukue waende wakauze sehemu mbalimbali. Huyo ni mama ambaye anakusomesha wewe, ambaye unataka kuwa daktari, lakini unaleta mchezo. Na huyu mtoto mtumishi ametueleza kwamba anatamani kumpata mzazi, anatamani kumpata mtu wa kumsomesha kwa sababu ana ndoto. Kuna mtu ana ndoto mahali hapa? Amen. Mungu alikuwa anaongea na Simoni Petro kwenye hii Mathayo, na ni Luka 5:5. Simoni Petro alikuwa amechoka, amekata tamaa, alikuwa na kuvua samaki kwa chini ya familia yake, lakini hakupata samaki. Alivua samaki usiku kucha, lakini hakupata. Historia ambayo mtaenda kusoma na kutafakari hata unapoenda shuleni na kukumbuka vipindi vya dini, au ukipata muda wa kupumzika kidogo, hebu tafakari maisha. Lakini mimi nataka nichukulie haya maisha ni kama ya mzazi wako. Huyu mama alikuwa anaamka asubuhi, aliamka asubuhi na mapema. Tuchukulie inawezekana ni mama yako, Simoni Petro inawezekana ni baba yako. Ameamka asubuhi na alienda kuvua samaki usiku kucha, lakini hakupata. Hakupata kabisa samaki. Na kaka amekata tamaa. Tunaona kabisa alivyorudi akawa kugambo, akawa anaosha zile neti zake kwa sababu hakupata samaki. Lakini Yesu akamwambia Simoni Petro, akaja akamwambia Simoni Petro, rusha jambo tena vilindini. Akamwambia Yesu, nimetoka kuvua samaki usiku kucha sikupata. Ukisoma mstari, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kushosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Akasema lakini Bwana, akamwambia Bwana mkubwa, lakini kwa neno lako nitashusha tena nyavu. Alitii. Lakini inawezekana ingekuwa ni wewe, mama amekutuma akamwambia, ah, umekosea, rudia tena, ungeweza kukataa. Lakini Simoni Petro alitii, akamwambia Bwana mkubwa, kwa sababu umesema nitatii, nitashusha tena nyavu. Na tunaona jinsi alivyoshusha nyavu akapata samaki. Hebu tuulize maswali. Huyu ni mama ambaye saa nyingine anakwenda anafanya biashara apati hela, biashara ikuwa nzuri, inawezekana amechoka, amekata tamaa. Alafu akiangalia yeye ni mtoto ambaye anamsumbua mama. Kuna kesi nyingi sana tunaletewa mahali hapa, baba analetewa mahali hapa, wazazi wanasema watoto wanatusumbua. Watoto wamekuwa wanavuta bangi, watoto ni walevi, watoto wamekuwa ni waongo, watoto ni wezi. Maana kalamu ya mwenzako tu imeanguka, umeichukua. Wewe sio mti. Kwa sababu hata mahali hapa ulipo, ukaona kalamu imeanguka au mtu ameangusha hela chini, usichukue, ni bora uilete, umpe mtumishi, umwambie kuna mtu ameangusha hela, tutapangaza. Lakini mtoto yule ambaye ni mti, ambaye si mwizi, hawezi kuchukua kitu ambacho sitoka. Lakini kumbuka, huyu ni mama ambaye alirusha, alienda kuvua samaki usiku kucha akakosa. Lakini baada ya kusikia tena sauti ya Bwana Mungu akamwambia, nenda kavue tena, rusha nyavu zako vilindini. Akaenda tena akavua samaki akapata. Huyu ni mama ambaye anaamka asubuhi na mapema, ameenda kufanya biashara lakini hakufanya vizuri, anadumiliza shilingi 10,000. Hata watu mama wengine wanacheza, wanaona mchezo wa kuweka hela kwenye vibobo, anatunza ile ada yako shilingi
200, 300, 400, 500, 1,000, 2,000, jinsi Mungu anavyozidi kumbariki, analunuliza, anaweka ni kwa ajili yako wewe ili uweze kwenda kusoma. Lakini wewe unaleta mchezo. Shule zimefunguliwa, mnakwenda shule. Lakini watoto wangu, ninawaambia leo jioni, na Mungu yuko mahali hapa kuwaeleza na kuambia, ni lazima tuwe watii. Bila utii hatuwezi kumwona Mungu katika maisha yetu. Bila utii hatuwezi kuvusha tena nyavu vilindini kupata samaki. Simoni Petro alimtii Mungu, akarusha nyavu vilindini akapata samaki. Mungu alimwambia Ibrahimu amtoe mtoto wake Isaka sadaka, akatii na Mungu akamsikia. Utii unakupeleka hatua nyingine tena. Utii unafanya Mungu akupe hatua nyingine tena katika maisha yako. Utii unakufanya uweze kushikilia ndoto yako. Utii unakufanya uweze kufika kwenye ndoto yako. Unatamani kuwa waziri, unatamani kuwa mbunge, unatamani kuwa labda mkili daktari au ni mwanasiasa. Lakini mwanasiasa lazima asome. Mfanya biashara ni lazima asome. Hakuna mfanya biashara sasa hivi ambaye ni sawa, tunafanya biashara sisi wazazi na tunasoma. Lakini tunawafundisha nyie. Na nyie sasa hivi ndio mnaenda kutafuna tafsiri nyumbani. Sasa ingine tunakwama, mimi sasa ingineza nikakwama nikamwambia mtoto wangu, akaniambia, "Mama, papa ameandikwa hivi," akaniambia. Tunawapeleka shuleni. Ili mkija kufanya biashara, mnafanya biashara in profession. Mnafanya biashara kwa kiwango cha juu kabisa. Hebu tusimame mbele za Mungu, tumshangilie Mungu, tumwambie Mungu tunasema asante kwa sababu ya somo lako ambalo umetupa tena asubuhi ya leo la utii. Mwambie Mungu, hebu mwahidi Mungu, unamwambia nini Mungu? Mwambie nitakuwa mtii, nitawapenda wazazi wangu, nitaombea, nitakuwa mnyenyekevu, nitawajali, nitajali majirani, nitajali marafiki, nitawapenda hata ambao siwajui, nitaombea watu wanaonifadhili, nitaombea wajomba zangu, bibi zangu, shangazi zangu. Mimi sijui wewe unasomeshwa na nani. Mimi sijui nani anakulipia ada yako, lakini ninachojua tu kuna mwingine hapa analipiwa ada na mchomba, kuna mwingine analipiwa ada na shangazi. Simoni Petro alirusha nyavu nyingine, alisikia sauti ya Bwana akatii, na Mungu alimsikia, akavua samaki nyingi sana kwa ajili ya familia. Kuna msiba hapa. Basi tumshukuru Mungu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya somo lako ambalo umeniachilia leo. Umeniambia niheshimu wazazi wangu, nimheshimu baba na mama. Mzazi anaweza kuwa shangazi, mzazi anaweza kuwa mjomba, mzazi anaweza kuwa baba mdogo, mzazi anaweza kuwa ni mtu ambaye simjui, mzazi anaweza kuwa ni jirani, mzazi anaweza kuwa ni rafiki. Asante Yesu kwa ujumbe huu. Nami nakuahidi nitakuwa mwaminifu kutii wazazi wangu na kuwapenda na kuwajali, kwa sababu ninajua utii ni ufunguo wa maisha yangu. Utii utanifanya niweze kufikia ndoto yangu. Mungu alibariki jina lake katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Mungu. Hizo shangwe hazijatosha, mshangilie tena.